Mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 raia pale Lobo Vap TV. Tunasema hapa ni nyumbani kwetu sote. Tunasema hii ni fari yetu. Tunaendelea kushine, tunaendelea kuwaka na hatuvimbi. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, kuzipata zote ndani ndani. Kuzikusanya na kuzisanya zinatafutwa popote zilipo habari, kuzileta mwako kiganjani. Behind the camera amesimama Luxury Body, na kwenye interviews leo ndipo na my brother from another mother ambaye ni Kifaru. Karibu mzee. Asante, tushakaribia. Kama kaa? Kama kawa. Kikofia kama kawaida? Kama kawaida. Ukiona kikofia hivi paka Gatuso anataka ukiiba. Gatuso anataka ukiiba. Wagana nongo anacho hii. Asante. Poa. Moja kati ya vitu ambavyo vimenisababisha ni kuhita ofisini hapa. Ndio. Ni faili ambalo limetufikia. Faili tulilipata jana. Hatimaye faili likahamishwa kwa ndugu yetu ambaye ni 911 Mshambenga. Amechakachua ya kwake kuchakachua na majibu ambayo ameyaleta hapa. Kuna majibu fulani ambayo yapo, lakini natamani kwanza nipate mawili matatu kutoka kwako. Sawa. Kwanza ni wapeni pole kwa kazi yenu ya anatuona kuondoshwa kwenye msiba. YouTube channel. Ni msiba. Kabisa. Kwa nini? Ni msiba huo. Sima tutasambaza majifu Jumamosi kule koga tu soko. Kwa nini msiba? Hiyo kuondolewa kazi ya anatuona kwenye mtandao wa YouTube iliwaumiza sana, ndo maana yake, si ndio? Ya, na ndo maana tumeweka msiba. Okay. Yeah. Mmeweka msiba kwa ajili ya ngoma kuondolea kwenye mtandao wa YouTube. Ni kama vile tunajua tujawahi, hiyo kitu haijawahi kutukuta kwa sababu tunajiuliza, je, wameondoa ile zile zingine je? Okay. Hey. Wewe unahisi ni kwa nini wameondoa hiyo tu? Yaani mimi kaka sijui nongwa ni nini, na sijui shida imetokana nini. Okay. Na sijui problem imetokana wapi. In short, yani sielewi. Okay. Yeah, sielewi kama ni zile clip zetu zisi, unajua sisi ni wanoko. Sasa tuji kama unoko wetu ndio umetufikisha pale ndo atuelewe. Okay. Yeah. Tukiachana na comedy, naamini comedy ni kazi ambazo tunazifanya. Lakini tukiachana na kazi ambazo tunazifanya, tuna maisha yetu ya kweli ambayo tunayaishi. Ndiyo. Okay? Na naimani wengi wetu hekima imetutawala. Asante sana. Blaza, mimi natamani uongee jambo kama blaza tofauti na comedy. Okay. Ndiyo. Hii tabia ya wasanii wa hapa nyumbani kwetu kuwa wanashushia na project kwenye mitandao ya kijamii, hii kwako iko poa na unaiongeleaje? Moja wapo kwanza pale tukitoa comedy kabisa, tukisema tumetoa comedy, watu wataona tu ni comedy for you. Okay. Sometimes mwenyewe nao mashabiki mwe mnatuelewa tukiwa mdo wa comedy, mnajua hivyo huko kwenye comedy. Right. Ukiwa mtu serious mnatuelewa. Okay. Yeah, kwa sometimes naweza nikasema kwamba wanajifunza namna gani ya kujua kuondoa kitu YouTube. Right. Kwa sababu tunajua walikuwa hawajui, sasa ndo wanajifunza sasa. Okay. Na kwa kujifunza kwao wanakuwa wanaona hawezi wakatoa tu ngoma ya mtu asiyejulikana. Right. Kwa sababu wataonekana kwamba hawakutoa. Okay. Lakini wakiwa wanaziondoa ngoma za watu ambao wanajua hii ngoma inaenda, hii ngoma inafanya vizuri, watu watajua kwamba wameondoa. Kwa hiyo wanajifunza. Okay. Hawajui maana, hawajui kutoa ngoma, kupiga kitu copy ama kukitoa nini. Right. Hawajui kwa sababu wanajifunza ili wajue zaidi. Yeah. Ujinga ni maana yake. Ujinga. Yeah. Ulitukana sana kwenye mitandao ya kijamii siku ile. Yeah. Nilifuatilia sana status zako. Lakini sikutukana sana, nililaumu. Ulilaumu. Yeah. Okay. Nilaumu. Na nikajiuliza wa iwe hivi. Mbona right. Nyingi tulishafanya. Okay. Kazi 15, miaka miwili tunakimbiza watatu sasa hivi. Okay. Tunafanya kazi hizo hivyo kama zile za anatuona. Right. Why ile tole? Okay. Yeah. Unahisi ni chuki? Chuki kabisa. Yaani tena sio kutafuta na uonevu. Uonevu. Yeah. Okay. Poa. Letu jambo ambalo limetuweka hapa siku ya leo ni interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Gatuso wa Nyanga siku ya jana. Ndiyo. Wewe na Gatuso mkoje nje ya kazi? Ya, mi ni naongeaga hiki kitu kila sehemu ninapokwenda. Okay. Mi na Gatuso ni wana ndugu. Right. Yani kama jinsi. Okay. Ambavyo mi na Dechiki tunavyoishi. Ya, Gatuso ni ndugu yangu. Okay. Na Gatuso ni mwana, tunaweza tukasema kwamba tuna mengi tulishafanya. Right. Tuna mengi tunaandaa, tuna mengi tunafaa, hatutakiwi kutengana na tutakiwi kuwa mbali sana, kwa sisi ni wana zaidi. Okay. Yep. Ninyi ni wana. Na kwa asilimia kubwa tunajua wana
kidogo kauli imekaa kiuni, ila ina maana kubwa sana. Yeah. Mtu akiwa ni mwanawe, ina maana ni mtu ambaye anajua mengi ya kwako. Yeah. Na siku ya jana nilifanikiwa kufanya interview na Gatus wa Nyanga, akawa ameniambia kuwa yeye ile interview alifanya jana hapa. Alifanya jana, yeah. Alikuwepo huko. Ya mimi niko na siku tatu simuone, afu anipigie simu simpigie simu, maana ni kumeleo. Okay. Kama amestuliwa na mkimbizi wa Jacksoni na mtiati hadi sijui. Unajua Gatus yule ni ana mambo mengi, ana vita vikubwa. Right. Yeah. Ana vita vikubwa. Yeah. Na nini? Ana vita vikubwa, anatakiwa afulukute kwenye mfuko ambao amewekwa. Unajua? Okay. Ukipigwa bomu unatakiwa ujibu bomu kibomu. Mm-hmm. Yeah. Bomu kibomu. Yeah. Amewekwa kwenye mfuko. Anatakiwa afurukute. Anatakiwa kie bomu kubomu. Yeah. Okay. Anataka kumaanisha kuwa, yani ninachomaanisha hapo, Gatus amepigwa bomu kubwa. Bomu kubwa vipi? Yani kuna baadhi ya watu ambao mpaka sasa hawajaelewa tunaongelea nini. Yeah, hapo nimeongea hivyo kwa sababu kutaka kuonesha kitu. Mhm. Yeah, Gatus yani niko siku tatu hivi si hatu. Atonani, ya. Right. Hata kwenye simu haziiti nini, sunajua tena kila mtu bizi yake. Sasa ndo nikasema na hisi itakuwa ni bomu. Okay. Amefungwa kwenye mfukani. Sunajua siku hizi Jackson kuna kitu anakiandaa. Right. Sasa wenda kile kitu kinasumbua. Sunajua wale waigizaji. Okay. Sisi kwenye zama za waigizaji huko hatupo sana. Right. Yeah. Okay. Yeah. Poa. Tuendelee pale pale ambapo tuliishia. Rafiki yako ambaye ni Gatus wa Nyanga, jana nilikuwa naye hapa. Na tukatumerudi nyuma kidogo kwenye tarehe 9 za mwezi wa 3. Tukatumeongelea kitu ambacho alikiongeaga kwenye stage pale ukumbini. Diwani pale. Okay. Alipata nafasi ya Diwani uwanjani. Diwani uwanjani pale kwa Dodoli kama sasa. Kudefile. Ukumbi wa Dodoli. Pale ambapo Nyago na Dogo Zoo walifunga ndoa tarehe 9. Okay. Yeah. Tulirudi nyuma kidogo kwenye hiyo topic. Na kuna kauli ambayo aliongeaga pale, akadai kuwa yeye hajapendezwa na ile ndoa. Ndiyo. Na alichokifanya Dogo Zoo ni kama alikosea kumwacha yeye na kukubali kuolewa na Nyago. Ina maana alimwacha Gatus kisa ukosefu wa pesa. Ina maana kwa Nyago Dogo Zoo alifuata pesa. Okay? Ndiyo. Lakini baada ya hapo mimi kujaribu kulikumbusha hilo jambo, ndugu yetu ambaye ni Gatus Anyanga kwa upande wake yeye. Mm-hmm. Right? Alikanusha akasema no. Siku ile mimi nilikuwa pale kama mjumbe. Ndiyo. Na sihusiki kwa namna yoyote ile. Okay? Yes. Muhusika wa hayo mambo na mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Dogo Zoo kipindi kile mpaka leo. Au tuseme paka jana ile ambayo mimi niliongea na Gatus kwenye interview. Yeah. Alidai kuwa wewe ndo ulikuwa mtu wa Dogo Zoo, na wewe ndo mtu wa Dogo Zoo, na nataka kumaanisha kuwa wewe ni mpenzi wake na Dogo Zoo. Iko poa? Gatus. Sasa hapa nataka kusikiliza wewe ambao ulitaja. Huo ni umbea sasa. Sio umbea. Unajua kwa sababu sikiliza, kwa asilimia kubwa baada ya kupokea faili kutoka kwa ndugu yetu ambaye ni Gatus, mimi nilifikisha moja kwa moja kwa mchambuzi wetu. Mm-hmm. Mbea wetu huyo ni naye ni wani Mshambenga, tukamfikishia faili pale. Naye alichukua muda kidogo kuanzia ile jana majira ya saa 7 saa 8 mchana ile. Okay? Paka imekuja kufika leo majira ya asubuhi ndo ameniletea verification. Anaambia bwana hii tumeverify tayari. Hii issue ipo. Yeah. Na wili hawa yaani kwa asilimia kubwa wili hawa wapo kwenye mahusiano. Yeah. Okay? Ukiachana Gatus mshikaji pia alijaribu kuuliza baadhi ya watu. Paka analeta verification, ina maana ashauliza baadhi ya watu. Na baadhi ya watu ambao sitowataja lakini nisije nikatoa siri nyingi sana. Yeah. Lakini kitu ambacho kinaendelea kuenea sasa hivi au kitu ambacho sisi tunakuja kukisanua. Mm. Wewe sio mnafiki ndugu yangu, si ndio? Mimi waga sio mnafiki, ila mnafiki kwa mbali. Unafiki usiwepo bwana. Yeah, mimi sio mnafiki kwa mambo ya kweli, mimi sio mnafiki. Yes. Okay. Yeah. Poa. Verification zimetiki kabisa. Blue tick ile imejikubali, imesema bwana Kifaru na Dogo Zoo wapo kwenye mahusiano ya kweli na sio entertainment. Yeah. Mimi naongea sana kwa sababu nataka uongee ukweli. Mimi usinipe kona kona bwana, msakatongeka. No. Hapa tupo kwenye Lobo Vap TV, walio wengi wanatutazama. Okay. Verification tayari ishapiga pale, blue tick account tayari hii ime verifyiwa. Okay? Ndio. Tunataka tupate ukweli, Kifaru. Mi Dennis jina lako?
Dennis ndo jina. Eh, basi acha nikuite jina la kweli ili tupo kweli. Wewe na dogo zuzu mkoje? Ya unajua gatuso hapo kwanza hata ndo maana bila sema ujamaa apigi simu hapo tena. Ni kweli interview niliona kwanza interview yenyewe gatuso nikiona. Yeah. Na nikasema ujamaa ashavuta. Okay. Japo afutagi akikasema ujamaa amefuta. Unajua hiyo ni siri ambayo tulificha kwa muda mrefu. Right. Tulikuwa tutaki kuviweka wazi okay. Kwa sababu kutokana na shughuli ambazo zilikuwa zikipitika kwenye lebo yake. Yeah. Na jinsi ambavyo walikuwa wakiishi na Nyago, si unajua tena. Okay. Ilisomeka mke na mume. Right. Kwa hiyo sio tukutaka kuweka kitu wazi na Gatuso mpaka ende kulopoka vile. Yeah. Ni nafasi moja wapo ya kwamba mimi ningekuepo pale ningeongea vile. Okay. Lakini kwa sababu siko kuepo akatumia kama yeye awe mimi. Mm-hmm. Unajua wana mkishaitana wana nani yeye ni watu wa pamoja sio. Yeah, okay. Ila sio mke na mume. Right. Kwa hiyo kwa hiyo sasa kuna mambo mengine sasa ambayo mimi naweza nikasema sometimes amekosea kuweka wazi na mengine naweza nikasema hajakosea kwa sababu right. Hakuna kinachofichikana mbele ya umati wa watu. Yeah. Unaweza kadanganya leo lakini kesho kaumbuka. Hakuna siri. Kwa hiyo yeah. Mimi na dogo zuko tunaweza tukasema wa muda sana. Ni kwa muda. Wa muda tena okay. Tupo muda sana. Right. Nilianza kutoka na dogo zuko kipindi tu cha kajina. Kanatokea tokea pande zile. Right. Na tukawa tuna content tunaweza tukasema kiu pande mwingine tukawa tuna content fulani ambao nilijenga naye. Okay. Mimi na Kirua guys naga sana yale mazoea. Ya ku, yani mimi na wasanii wengi tu hapa kambini. Right. Sina gari mazoea kujisogeza sana hivi. Mm-hmm. No. Oga na tuna mazoea tu tukutana vipi poa maisha fresh fresh right. Kama hizo. Lakini okay. Dogo zuni mwanamke fulani ambaye mimi kweli. Mm-hmm. Timu ipo. Okay. Yeah. Timu ipo. Kabisa. Unampenda? Tunapendana. Napendana. Nisiongee kiunafiki. Okay. Tunapendana. Najua wengi okay. Watajiuliza eh. Huyu huyu na dogo zuo wapi? Ah. Wapi na wapi? Kwa sababu yani kwa asilimia kubwa sasa hivi yeah. Wengi wetu mimi mwenyewe hapa nilipo aliniambia ndugu yangu ambaye ni Gatuso Nyanga siku ya jana yeah. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Yeah. Mpaka nikachukua faili nikamfikishia ndugu yangu Adamu ambaye ni mshambenga naye ni 111. Yeah. Naye akafanya kwake akaniletea hapa nikaona no. Siwezi nikawa na imani. Ngoja ni mvute ndugu yangu ambaye yeye ndo mwenye jambo lake aje atuambie. Na kwanza huyo mshambenga atakuwa amefanya yeah. Unajua mimi sikiliza mimi sitaki twende sana huko kwa kina mshambenga. Mimi nataka nipate ukweli kutoka kwako sawa yeah. Kwa sababu mimi mwenyewe ni ngumu sana kuamini kwa haraka haraka kwa sababu ndiyo. Wewe ni mtu ambaye unamtukana sana dogo zuko kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje kama mtu wako? Mimi namtukana sana dogo zuu. Unajua wanakuambiaga ukitaka kuficha kitu so unakificha na utaratibu. Okay. Ficha kabisa unajua hapa mimi nimeficha. So naweka karibu eti mwizi afichwagi mbali. Mwizi wewe weka mezani tu. Okay. Ah sisi wezi wengine sisi yeah. Mezani hapo ndani. Tunapitwa mzigo tunaenda nao. Kwa mimi nilificha sana nilijitahidi. Okay. Na nilifanya yale yote kutukana, kufanyaje. Yeah. Na kuna mengi nilikuwa nikitukana ambao ukimwangalia dogo zuo utafuta nayo ukimwangalia yeah. Kasoka so okay. Vijitabia vyake utakuta ambavyo navyoongea yuko navyo mm-hmm. Lakini tukikutana tupo fresh okay. Ya yani kifupi mimi na dogo zuo watu na baya na yale yote nilikuwa nikiyafanya lakini mm-hmm. Kwenye chumba cha giza nilikuwa nikiomba sorry right. Kwa sababu nilikuwa nikikosea na nilikuwa nikimkosea okay. Ila Gatuso kabisa ndio alikuwa anajua mm-hmm. Wengi walikuwa hawajui right. Na shikaji wangu wengine tu ambao sawa jibezi sana mambo mtandaoni okay. Lakini kabisa dogo zuo ni either my mchumba. Okay. Yep. Ni mchumba wako. Yaani ni mtu wangu. Tutarajie ndoa. Ndoa itakuwa mara pili. Mimi nitabombola. Utabombola. Eh kwa sababu ile ni mkosi. Nikisema na mimi niweke ndoa hapo nitakuwa nimeingia kwenye jao sasa. Mm-hmm. Ila mimi nitabombola. Okay. Yep. Pana upendo wa kweli. Ya upendo wa kweli ufichiki mbali mtashuhudia kwa sababu hivi tuna mipango mingi. Okay. So kupendana naye sio kwamba ndo nataka nimuondoe pale Kirue. Yeah. Au kuwa naye kwenye mahusiano yetu ndo nataka nipo naye kwenye mahusiano kuanzia zamani. Okay. Lakini sijawaigi kumwambia achane na mambo ya Kirue afuatane na wake. Ila mm-hmm. Suni okay. Mtaona tu na mtaamini kweli watu wanatoka pamoja. Mm-hmm. Mtaamini. Okay. Ya kwa sababu mwezi mkamini hapa bila vitendo. Right. Kwa vitendo mtaamini. Okay. Yep. Ushawahi kuwa na wivu? Wivu usiseme, yani usimalize, wewe usimalize. Wewe usimalize. Yani bibi wivu waga. Na kama bibi waga anaongea sana hadi ni wivu. Mpaka kuna kwaga muda Gatuso anakuwa anatuma video clip vya uchokozi. Unaona hii mwanangu? Unaona hii mwanangu? Unaona inakuwa inaniumiza. Mimi waga na wivu tena sana. Msidanganye. Ndio tunaona wivu acha tumalizie tu pale. Eh,
sinajua tena. Okay. Mhm. Hivyo utaenda tena kumchana live wetu ndio uanze. Wewe ndio kuzua hii ndio tabia gaa. Unachana pale pale TikTok kwa sababu unajua asila zako zitaisha pale. Zitaisha pale. Yeah, okay. Yeah, mimi na nikiona asila mimi nataka pale pale vile. Kwa hiyo asila zako kwa asilimia kubwa unazitumia pale pale kwenye pale vile. Alafu yeye anaona kama vile anafanya ni content zake lakini mimi nafanya kwa wivu kiwemo na nafanya kuona mtulize jazba mshikaji wangu. Unajua gatuso anatakaga sana mimi nitukane. Yaani roga inakuaga hivyo yani utakutani tunajao hivyo. Okay. Yeah. Vile fikiri kwa asilimia kubwa watu ambao wana wivu ni watoto wa kike. Sikuwahi kufikiri kama comedian au mtu ambaye upo kuna namna fulani mimi nakuona upo serious sana na mambo yako, yeah. Serious na maisha yako, upambanaji wako. Kabisa. Kumbe mapenzi bwana anapigia salute sana. Ya mimi kwanza sijawahi kuposti kitu kinachohusiana na mapenzi. Lakini kwa wanaoelewaga mapenzi ni nini na okay. Wakifanya kuona hii interview wataamini kama kweli huyu jamaa waga nampenda dogo zuri na waga yupo kwenye mahusiano dogo zuri, okay. Na waga yupo na wivu na dogo zuri. Right. Kwa sababu hata nikiwa namtukana dogo zuri kuna muda waga namtapa kwa mbali. Mm-hmm. Kwa sababu najua hapa tusiweke ndimu sana. Ndio tu kile kisukari kwa mbali. Kaja kuharibu mboga. Tukatuo. Bona piga content mchana, usiku tunakuwa napiga simu leo nitaposti leo. Yeah. Ya, unaomba karuhusa. Wewe posti umeshazoea. Okay. Nakuwa hivyo. Yes. Kabisa. Okay. Yeah. Poa. Na jambo lingine ambalo natamani kulijua kutoka kwako. Sawa. Ndio. Alichokifanya Gatuso Anyanga. Ndio. Yako mshikaji wako. Ndio. Ulimpa max ngapi? Au na wewe ulitamani hili jambo lije kuwa public one day? Yeah, mimi nilitamani hili jambo kwanza lije liwe wazi siku moja. Okay. Lakini ilikuwa sio kwa sasa kwa sababu yeye tayari ashaongea misto la huu mwetu ndo nianze wa amekosea hivi ni uongo. Yeah. Okay. Mimi nitakuwa nimeshusha ule ukweli na ule utu wa kuonekana ujamaa. Kuna muda anaongeaga ukweli, kuna muda yupo kikomedi. Nitakuwa nimemweka sana kikomedi. Mm-hmm. Na istahili. Sometimes usima komedi unajua gatu aminiki. Yeah. Yeah, hata tunaweza tukamwambia mtu bani nimeacha mtu anachinjwa hapo, hauwezi kaamini, utataka uende tu unajua. Yeah. Mimi mm-hmm. Ni msao kuchanganya. Yeah. Kwa hiyo hapo naweza nikasema Gatuso ameongea ni kweli. Right. Na asilimia 100 nimempa 90 kwa sababu nisiweke 100 yote na kuna mengine huenda alidanganya kwa sababu. Yeah. Kumaliza interview yote. Yep. Poa. Kwa kumalizia, sawa? Ndiyo. Tuongele kazi ya Natuona ambayo ilishushwa. Okay. Ndiyo. Walio ishusha kazi ya Natuona, Gatuso siku ya jana alidai kuwa ni Nyago ndo alishusha kazi. Yeah. Yenu ya Anatuona. Kabisa. Na ukija kuangalia Dogo Zuu ambaye ni mpenzi wako anapatikana kwenye record label ya Nyago, anasimamiwa na Nyago. Okay. Mara papo imekuja imetokea Kifaru amefanikiwa kumuoa Dogo Zuu na kumfanya kuwa mke wake halali. Ndiyo. Right. Dogo Zuu anaendelea kuwa pale timuni au tunamuondoa? Kwanza mimi kwanza kwa msiba nilionao ni kama msiba sometime wa kusema nimepoteza account yangu ya YouTube, naweza nikaongea ama TikTok nimepoteza. Okay. Lakini sijapoteza hivyo vitu mbali. Yes. Nasema ni kama umepoteza. Yeah, kwa sababu na vile ni kazi. Okay. Na kama ile ni kazi tayari tulikuwa tushagalamika. Mm-hmm. Na pale tayari tuna mengi tulikuwa tumeshapanga. Yeah. Lakini naweza nikasema kwamba Dogo Zuu mfano nimemuoa. Mm-hmm. Au nimemuoa. Yeah. Vina muda. Okay. Hey, mimi naweza nikamwambia tu achane na mambo. Serious. I'm serious. Eh. Naweza nikamwambia achane na mambo ya kirui, aanzane na mambo yake kwa sababu yule ana uwezo wa kujibeba mwenyewe. Okay. Bila kubebwa na mtu. Okay. Ila sema tu pala nafuata nijao kuona mziki wa kundi angalau una wafadhali. Yeah. Lakini mwenyewe Dogo Zuu ana uwezo wa kufika mbali. Okay. Wewe imagine alifunguliwa. Mm-hmm. Account ya YouTube kuanzia kitambo sana. Right. Lakini tangu afunguliwa account ya YouTube ameposti sijui kama ngoma moja. Mm-hmm. Kukaja tena sijui account ya Kirui. Yeah. Asa hivi ngoma zake tena zinaanza kupanda tena kwenye ile account lini itakuwa. Okay. Lakini akiwa anafanya yeye kama yeye kwenye ile account lazima itakuwa kubwa. Mm-hmm. Ya kwa sababu yule ana project zote za kusababisha afike mbali. Right. Nyago waga anaga promotion kubwa kuliko Zuu. Unajuaga hichi lakini Nyago anaga promotion kubwa zaidi kubwa kuliko Dogo Zuu. Mnajua gaiki. Mm-hmm. Wengi hawamjui. Mm-hmm. Kwa sababu wengi mnaamini CEO pale ni Nyago na asilimia. Right. Jina ndio linatambulisha kwamba huyu ndo anafanya. Okay. Lakini yeah, ukija ukimagine kwa mtazamo mkubwa. Mm-hmm. Dogo Zuu ana asilimia 100. Mm-hmm. Nyago ana asilimia 70 za kupromote kazi za Kirui. Right. Inakwambia ni kweli. Okay. Kama unamtazama na kama waga kweli unafuatilia sana mziki. Mm-hmm. Utaelewa kwamba Dogo Zuu ni mkali kwa kupromote kuliko Nyago. Okay. Mbali Nyago ana miundo mbinu. Right. Ya kufanya promotion iwe hivi. Okay. Lakini ukija ukiamprodi kwenye mitandao ya kijamii. Mm-hmm.
Zuu anakimbiza kuliko wao. Kwa hiyo Zuu ni mkali kuliko wao. Okay. Yaani kama mimi nikipromote kitu cha mtu ni lazima kiwe kikubwa kuliko hata Nyago anavyopromote. Okay. Nyago ananishinda hela tu. Lakini kwa promotion Nyago anishindi. Yeah. Yeah. Okay. Kabisa. Tuongelee hapo hapo ambapo umedai kuwa ikitokea dogo Zuu akawa mke wako halali umemwoa. Jambo la kwanza ambalo tulifanya ni kumuondoa pale Kirui. Yeah. Una uhakika dogo Zuu akiondoka Kirui akifanya muziki wake binafsi ataenda? Ya dogo Zuu akitoka Kirui na akifanya muziki wake binafsi ni lazima aende. Okay. Kwa sababu dogo Zuu ana upeo wa kutunga. Okay. Mimi nishawahi kushiriki nao studio kama sijakosea. Yeah. Kama mara moja hivi mara ila si nilikuwa sipo nao. Nilikuwa kivyangu afundo nikakutana nao. Okay. Dogo Zuu ni mwandishi mzuri. Alafu namjua ni mwandishi mzuri. Alafu dogo Zuu ni mtu ambaye anajua kuimba. So msumbuaji sana studio. Kwa dogo Zuu akipanda kwenye mic ya imbe, achukui dakika 10 kwa vesi moja. Right. Ila kakawa akipanda. Mm-hmm. Ni masaa. Azipo chini ya saa tatu kwa vesi moja tu. Nani akipanda? Kakao. Kaka yao. Eh. Mimi nakwambia serious, Nyago akipandaga kwenye pale kwenye mic ya imbe. Mimi nataka nijue kwa nini kaka yao na sio Nyago. Mimi Nyago hapo mwanzo. Mimi naongea kakao, yeye si anajitaga sasa hivi anajiita sijui kama ndo makazi. Yeah. Makazi anaga mkono hivi. Makazi ni tolo afu amepaa na ana mwili. Sio kama sisi hivi. Ali kama ndo akina makazi. Sisi ndo akina makazi kiupande wetu lakini kwa industry yetu. Okay. Mimi natamani kujua kwa nini kaka yao na sio Nyago. Si kakao ndo Nyago. Kakao ndo Nyago pale na mimi nishashuhudiaga mengi. Okay. Nyago ni mbovu sana. Kwa hiyo Nyago ana sauti mbaya. Sema tu ndo hivyo, vyombo vinasaidia, maproducer anapata taabu. Wewe ukitaka ujue mengi kuhusiana na wasanii wanaofanya vizuri, haribu muda wako nenda pale kwa Speed. Right. Utajua mengi. Okay. Haribu tu muda tu. Utege mic yako tu, ya hii kamera yako kwa muda mfupi tu. Watu watahadisia. Watahadisia. Okay. Sisi ni wabora bro, japo tunafanya comedy lakini mimi nikikaa kwenye mic niimbe na mtu. Okay. Sijui kama kuna mtu anaweza kanifurukutisha kwa wasanii ambao tunajua ni makinda. Okay. Lakini dogo Zuu ni mkali. Pale ni bobona dogo Zuu na ule jamaa sijui nani. Aizashan. Right. Wale majamaa hawakwepeshi. Kakao mimi nakwambia kwanza tena wenyewe anaweza kumsaidia. Kaka yapo imba hivi wanamtaka kaka hapo imba hivi. Okay. Hali kama hizo sisi tunashuhudia mengi. Yeah. Poa, na kwa kumalizia labda nilipi ambalo watazamaji wa Lobo Vap TV pamoja na mimi ambaye nipo hapa atulijui kuhusiana na penzi lako wewe na dogo Zuu. Kitu ambacho mlikuwa mjui nilikuwa tuambii na nilikuwa sisemi wazi, nilikuwa siweki wazi. Okay. Hicho tu lakini mengi mtajua kwa sasa hivi kwa sababu right. Tukiendelea kuficha ficha tunaweza tukaja losi baadaye. Okay. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuweke wazi. Okay. Itafika muda mpaka nitakuita mimi dogo Zuu. Right. Utafanikiwa kujua mengi tukio sio wewe. Okay. Yapo. Mimi natamani sana hiyo siku itokee. Itatokea kwa sababu right. sema kakao ndo mpuuzi. Ila nadhani aweza kazingua mambo ya mapenzi, aweza kachukulia muda sana. Okay, poa. Jambo lingine ambalo natamani kujua, kaka yao anajua kuwa wewe na dogo Zuu mpo kwenye mahusiano ya mapenzi? Na leo ndo atajua. Leo ndo atajua. Okay. Na so leo ashajua kupitia ile interview ya Gatuso. Ya Gatuso. Lakini kwa leo ndo atapata udhibitisho ni kweli. Mm-hmm. Na ninavyojua mimi nitajua tu mpenzi wangu atanipa lawama, ataniambia tu vitu bahazi. Yeah. Ya ambavyo ataambiwa kwa nini anatoka na mimi. Right. Ya unajua kupenda so hivyo. Mimi okay. na hela makomedia na nao lipo sana hapa. Tupo chache sana. Nyago na hela lakini. Ana hela kiusanii. Okay. Kwa wa Bongo Flava. Mimi na hela kikomedian. Right. Yep. Okay. Yeah. Haujaona labda mahusiano yenu ninyi wawili kuwa public yanaweza kumharibia vitu bahazi dogo Zuu? Yeah, haiwezi karibu ila right. sometimes naweza nikasema anaweza kumharibia. Kwa kaka yake. Kwa sababu kaka yake ndo naweza nikasema sometimes ni msinguzi. Kwa nini hilo jina kaka yake unalipenda? Mimi namuitaga anaitaga kaka kwa sababu yule jamaa gana anaendesha sana wadogo zetu. Wala wadogo zetu ambao wako Kirua napataga shida mjui tu. Gatuso kitu nishai kumwambia na yeye akashuhudia siku ambao anawasaidia ku promote mambo yao ya. Alafu Gatuso sometimes anakuwa mnafiki, mara yupo okay. kwangu, mara yupo kwangu. Sasa hivi tunakuwa tunapitisha tu moto tunaona. Atafuta riziki huyo. Gatuso ni mnafiki. Ni mnafiki sometimes. Wewe unaona sikia ndoa. Anapata promotion, anapiga promotion. Mara anaenda huko anapiga pia. Kupiga simu mwanangu. Hivi ndo aje sasa? Hautuelewi nini? Eti bope tu na wiro cha bibo tokona. Hapana. Unaona tunakuwa tunaficha.
Eh, tunakuwa tunaona basi jiweke hivi tu kwani tukijilipikiza kwao ndo watu wajua sana. Eh, lakini mimi na wadogo zenu pale naoga nateseka kaka. Okay. Eh, nakwambia kaka waga na anazingua sana ndo mimi nimetaka kaka kwa sababu hakuna neno ambalo washawe kuliongea afu likakosa kutimizwa na wale wadogo zao. Unajua kuna muda pale majamani shao kutaga nafajia kwenye upango. Hii nimetoa ni siri. Sema tu sitakaji kupost hivi viklipu kwa sababu hivi viklipu ni vya kuaibisha. Lakini siku nikijichanganya hivi akili zangu zikiruka fupi. Siku kirewa. Wakinichanganya kama jinsi msiba amenipatia wametuona. Siliaje. Mimi wale nitawaibishaga siku moja. Aise, maisha bwana, maisha yana fumi. Ila mimi napenda sana nikikutanaga na ndugu yangu ambaye ni kifaru. Waga by the way ananikosha sana. Mimi napenda sana anavyoongea, napenda sana confidence yake kwenye kamera. Yeah. Zaidi sana maneno yake mimi yananikosha ile kinoma noma. Labda una lipi la kuambia watazamaji wa Lobo Vap TV? La kuambia tu tunaambia kwamba soon. Okay. Mimi nina kazi naenda right. kuifanya Uvira. Right. Na shuni hiyo tuna kazi tunaanzia hapa naenda kumalizika Bujumbura. Okay. Nafikiri nilitangaza tena mara ile ambapo nilikuja hapa. Yes, nikasema kwamba tuna kazi tunaifanya mimi na Gatuso. Okay. Ni movie nitaigiza hiyo. Najua mnanijua nilianza kwa kuigiza afu nikamalizia muziki. Right. Ni action kwa Gatuso mimi napiga ni igizo. Hiyo ya Belami najua tena tutapiga ni music. Okay. Mtarajie vitu vizuri. Tupo muda mwingi sana YouTube zetu zinazipandi na tutaomba msubscribe sana kwa sababu mwana wenu hapo Gatuso ndo kwanza atakuwa na anakuwa na new account. Okay. Yeah, itakuwa new account, tutaomba kwanza tujae tufikishe hata subscribers 200 afu ndo tunaanza part 1 ya hiyo movie. Itakuwa kali, title itatoka soon. Okay. Yep. Mimi niwatakieni tu mazuri kwenye safari yenu, lakini pia ni waombe ndugu zetu watazamaji wa Lobo Vap TV wahakikishe wamejumuika na YouTube channel ya ndugu yetu ambaye ni Gatuso wa Nyanga. Kama ulivyodai hapo, inatakiwa at least tufikie subscribers 200 ili episode ya kwanza idondoke na kazi ianze kama kawaida. Okay. Tunasema hii ni fari yetu sote, hapa ni nyumbani kwetu na nina imani tutafanya vizuri, tutaenda kuiwakilisha. Mimi najua siku zote Lobo Vap TV kitu ambacho tunajivunia sana ni upendo. Tuna upendo sana. Na kama tulivyo na upendo hapa Lobo Vap TV, nina imani tutaendelea kuwapenda na wengine tuendelee kuwasupport ndugu zetu ambao wamejiwekezea kupitia comedy ili familia zipate chochote kitu. Okay? Ya, lakini pia usisahau hapa ni nyumbani kwetu. Wewe ambaye ni mgeni au wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuitembelea YouTube channel ya Lobo Vap TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, kuzipata zote ndani ndani. Tunasema kuzikusanya na kuzisaka popote zilipo habari ili kukuletea kwako kiganjani. Tunapenda sana. Behind camera amesimama Laksha Badi, lakini unaweza kanifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram kupitia jina la Mwanamboka_255. Tunapenda sana. Bye.